Call your mother or your guardian and tell them you've gotten a boyfriend and you're planning to come home with them over the weekend. Yo! Excuse me, what? Okay. My mother will come straight down here and kill me. Weekend ikifika unisileti mwanaume. That feels like a dare to me. And mama ain't raised no bitch. Hii ni noma. Hello. Mshere, mamu. Nzuri. Hello, mamu, salamu alaikum. Alaikum salam. Ni Muhammad. Kuna mtu nilikuwa nataka umuone hii weekend. Over the weekend nilikuwa nataka kukuletea ule demu tawa. Mtu gani? Boyfriend. Ha? Nini? Over the... Haina shida kama niko. Haina shida. Nilikuwa nataka kumuoa in the... In the coming month. Sawa, sawa. Hakuna utamuoje na una kazi, una chochote. This is so scary. Oh, hey, Rufe. Yes, babe. Yes, dad. Nzuri. Hi. Dad. Ati nini? Kuna kitu nataka kukushow. I met someone. Aha. Nakumbuka ule kijana nilikwambia napenda. Nataka kumleta home. Nataka kuja home hii weekend. Silisema nimlete. Leta home afanya nini? Amesema ako free weekend na anataka tukuje tuone, tuongelele hiyo maneno yenye nilikuwa na kwangu. Si, akumeet wewe na mom. Ako ready yani. No, dad, listen, dad. Uh-huh. I have a boyfriend. Hiyo ni mzuri, sikatai. Eh. Lakini hii weekend nilikuwa naenda nini? Church iko huko Timau. Eh. Sasa wewe fanya hivi. Eh. Ongea na your mom kwanza. Eh. Your mom ataniambia hizo story. Ask your mom. So just spare. Spare, unaona hii weekend ndo ako free. Si mbona utaki kusikia from me? Sitaki kuuliza maswali zingine. Time atatafuta kwa mimi sitakosa kwenda church. Mamu ye. Niulize tu nitakujibu. Mwambie mamu alikuwa na safari na hezi katisha. So limit mamu ukiwa 19, 20. So tunaweza kuja lakini. Sasa utakuja utakula utampikia nini? Ugali. You don't want me to date? Mimi sijasema usifanye hivyo. So umekata hiyo maneno kabisa. Na like hana time mama, like hata tafuta. Who is greater than the other? I'm the one. Hivyo yeye atatafuta nafasi yake. Lakini hii saa hii mimi kesho hiyo sasa ndio mimi naenda kanisa mbali na siwezi. Na siwezi kosa kuenda. Tayari watu understand from your mom. Siwezi kosa kuenda church. Sawa, sijamwambia. You're the first person I told. Oh, okay. Ebu discuss na yeye. Atale... I'll discuss it with her. Sasa. Na sasa. Tunaweza kuja basi usiku, tuonge hiyo maneno usiku. Lecha. Alafu tulale. Mimi mtu haezi niharuka kama kiatu. Hiyo si inakuwa mambo serious betisi hivyo unachukulia. Nimeacha kukua daddy's little girl. Okay. And the first discuss with your mom. The girl talk, then we talk about it. Wacha kucheka hiyo, be serious. Na nilipambia uonyeshe huyo mtu pia si wewe ni chief. Wanoa. Sawa, acha nimpige. Haya. Uonyesha ni wewe ukiwa chief yako. I'm not chief, man. Sina maana namleta home. Sawa. Lakini si uko sawa na hiyo story? Vile. Sawa. Lakini saa, lazima niambiwa inadvance 6 months before maprepare hiyo kitu ananipatia kwanza ya kukuranga. I'm not very comfortable. He's a lawyer like you. He. Okay. Wewe mam tonga ifika huko. Sawa. Bye. Sawa tu, lakini tutaongea.
This is sour. Sour, bye. Yo. Hi, Mom. Hello? Hi. Hi. I have something to tell you. Where is Inikona's story? Yes. So, I finally found a boyfriend. Did you say which one? I found a boyfriend and I think this one has potential to come to Meru. Imagine. Kumari. Who is this? I'll be introduced to you. Okay, what if it's someone you know? Mama. Skin ko serious aki. I don't know. You don't know the person, but I'll bring him. Unapata tu mtu mara moja unataka kumuoa. Sini love at first sight. Anaitwa Francis. Francis who? Hadi na kujadi na tii na yeye nini mcheki. Ati love at first sight. This doesn't happen kwa movie but. Okelo Omondi Timon. Eh? Okelo Omondi Timon. Tajiri lakini. Kana do. Alafu mulete Island. Oh, anafanya nini? Oh, God. Oh, I'm going to see you. Business. Come on, Daddy. Yeah, but business, yani fishmonger. Imagine, I didn't hear approve. Yani, I love at first sight. Sindio, yani ini le love, ini le. Mwingine watieni nani, anaitwa nani? Huh? Atieni studio za Harry Perry wakiact vitu kama hizo van. Fish monga? Yeah, kuchukua fish. Sato, nataka nikuje kwanza na next week Sato. Una cheka? Hey, tamleta umuone. Kwanza nakuita Sarova. Oh, tutakula fish. Sawa, sele. Sawa. Acha akute akule sausage za nani za baite. Okay, bye, we'll talk. Okay, so bye. Okay, we'll talk. Aki, nakuja nikwambia. Kwani uko 12 years old? Azima, unajua tu kwani mapenzi ni nini? Okay, fine. Okay, I will send you a picture. Akiwa na fish hivi. Sawa. Sele. Sawa. Sawa, najua sina wana ni mama wangu. Hiyo ndio kazi yako. Ah, sawa baba alikoli. Hai. Simonga. Okay. Sawa, bye. Hello kamano. Mana yanga Maria, na Maronga. Yeah, exactly that. Hello. Yes. Hi, Mom. Hi. Hey, kupoa. Kabisa. Hello. Wanate. Where are you? Kuna dem flani. Yeah. Nimepatana na yeye. Today? Ah, tumekuwa tukijuana. Okay. Ati date. Oh, we gano ditima shiulide. No twalie. Jira. Yeah, we're in this era. Sasa. Kuna venye nampenda kiplani na cheki. Okay. Yeah. Bada uso kamushie ndeko ndo itafatie weka. Koleko. Sasa, ndei kumleta home. Muone vya kutone vya kutenda. Tuyada ukure hera mwiretu. Natidege. Yeah. Kwa hivyo tawa kuwa sahi, uwa kutumatoka ikareko.
Asha tuyo guasha na ugo ukala funi ugo atire mauduma igendra shoka. Ay, ikiweza, ikiweza. Kuna kitu kama yu, please. Tawa, kire kiba, kire kiba, kire kiba. Please, una joke sana. Ugo wabi za hii? You're not in school? Niko town. Wacha nifike. Ni sawa. Niangalie nitakwambia. Sawa. Oh. So are you coming home? Yeah, I'm coming home. I'm coming home. Oh yeah, story kama hizo ni watu wanaweza kuongea tu kwa baba kifika nyumbani si kwa simu. Mm. Eh, na nakuja na yeye. Hapana. Sikuja na yeye. Eh, basi. Yeah, usikuja yeye because you have to plan things. You can't do that. Hello, you plan to have a day for someone like that to come and visit. Hello. Nilikuwa, hello. Kwazi. Niko poa. Eh, lakini sio usikie yenyewe. Unafanya napenda yule demanze. Umetoka job? Bado. Kwa nini uko busy? Ndio nakwambia huwezi kumleta leo if possible. Aya. Nikwambie kitu. Si, nilikwambia niko na mtu. Sawa. Aya. And you also have to know how to control yourself because you don't see somebody and say I love them, I want to marry them now. No, it should be something called self-control. Aya, basi, nakupata. Nilikwambia. Ujawai niambia hebu nifike nyumbani uniambie. Ngoja nimalize hesabu iko hapa. Wacha nikwambie saa hii mbio basi. Are you thinking something funny? Yeah, no. It's very serious. You're sober. Yeah. Yeah, so don't bring anybody to the kite, please. Nilipata mtu. Ulipata mtu? Basi. That is something that is actually planned. So that hata watu wana prepare vizuri hata vile jumba. Sasa. Yeah. Sasa. Bye. Kabila gani? Jamani Mkikuyu. Sasa amesema. Amesema anataka kunioa. Anataka kukuoa? Cha ukweli? Utaweza kuolewa? Si ndio kwa nini? Mbona unauliza hivyo? Kwani siwezi? Sasa. Ako wapi saa hii huyo mtu? Tulikuwa naye leo mchana. Amesema anataka kukuona nikikuja home. Nilikwambia anakuja home this time. Amesema anataka kukuona tukuje naye. Unaonaje? Anafanya kazi gani? Kazi? Ni daktari. Wa watoto. Ni sawa, haina shida, gojea kwanza kidogo nitakwambia, nifike nyumbani nikifikiria nikwambie. Siniambie saa hii, nataka kujua saa hii. Nataka kujua saa hii, mko naye hapo? Hapana, ameniambia nikwambie alafu nimpigie. Ana miaka mingapi? 30. Ako serious, hana bibi? Hana bibi, wadhani kila mtu ako na bibi ma. Sasa, sio vibaya, dadi atajua. Asi ndio sasa mkikuja na hela zwa dadi ajue. Sasa sio vibaya, ni sawa. Nadhani mkuje, mimi nitasema hivyo, mwambie dadi naye usikie vile atasema. Unataka niolewe? Ai, sasa kama wewe unataka kuolewa? Wewe unataka niolewe? Mimi nataka kuolewa. Sasa hapo ni wewe, mimi si eti kwamba naweza kukuambia ulewe ama usiolewe, decision ni zako. Lakini utakuja tuongee. Nilijua tu nataka kunipatiana saa hii. Hapana, wewe mwambie ni sawa nyinyi kujeni, lakini sasa mkielewana si ni sawa? Sawa basi. Sawa. Bye. See you. Nakupenda. Nakupenda pia. Haya basi.